Ninaitwa Mchungaji Elisha Ilenge wa kanisa la Waadventista wa Sabato Urambo. Ninayo furaha kubwa sana kukukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji kusikiliza na kushiriki mbaraka huu wa nyimbo zilizoimbwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, kwaya inayoitwa Jerusalem. Na albamu yao ya pili inabeba ujumbe na kichwa kinachosema mimi ni mgeni. Kumbuka, unaposhiriki mbaraka wa nyimbo hizi utatambua ya kwamba wenyeji wetu ni mbinguni. Kaa kwa makini kusikiliza ujumbe huu na Mungu akubariki unapoendelea kusikiliza. Karibu, karibu sana. Ahadi ya Bwana aliyotuahidi, kwa maana kwenda kutwa ndani ya makao. Mchungaji mpenzi ndiye alotufia. Mimi ni mgeni kwangu ni juu. Si mwana mpotevu aliomba urithi toke. Walinitunza siku ya saba, saba. Nikitazama kwani si mbali, muda si mwenge tutaita. Mungu, Mungu wetu, hitaji twakuhitaji wewe. Fanya matengenezo ndugu, kabla sira ya Bwana haijaja kati ya ulimwengu. Uthamani wa maisha yetu haya ulipatikana pale juu ya msala. Piga tarumbeta kwa sauti,